wazee wangu, wakati umefika, wakati umefika, time has come ya kujikomboa. Hivi vita tunavyokwenda ni vita vya kujikomboa. Ikiwa tuko tayari kujikomboa, wakati ni huu. Ikiwa tuko tayari, ndugu zangu wana Likoni, ya kukata silisili za utumwa, hakuna wakati mwingine isipokuwa tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Uongozi hutapewa kwa meza. Uongozi lazima tunyakue. Na this time tutanyakua ugavana kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tarehe 9 mwezi wa 8. Ikiwa mnataka tupeleke na mama bwana, go for them. Ikiwa unataka kupelekwa na mtu ambaye hajakuwa governor, amechukua tenda bilioni 6 ya Baxton project, akiwa governor atakufanya nini wewe? Leo hajakuwa governor, tayari ameramba project ya 6 billion, the Baxton project. Hiyo ya low housing. Bwana Shabali huyo. Hajakuwa, kesho akiwa governor, niambie tutakuwa na haki gani? Wewe utapata nini ikiwa leo wewe ambaye unasema unataka ugavana wa Mombasa tayari umeanza kuramba? Hii county inataka kiongozi shujaa. Sio viongozi wakati wanapiga shisha na gomba ndio wanatuamulia. Ndio mnaona leo Mombasa ilipo. Msegenge ameongea kidogo kuhusu hizo mambo ya barabara. Watu wamekaa tu wawili watatu na tufanyeje? Geuza barabara. Na ndio hiyo uamuzi umepitishwa. Hakuna ta county assembly kupewa nafasi to make that decision, hakuna. And that is a matter that is supposed to be discussed at the county assembly. Ndio wakuje na maamuzi, watoe maoni kutoka kwa wananchi, waseme tunataka kufanya hivi. Lakini watu wawili, they decide the fate of the people of Mombasa. Na waomba wazee wangu, mabadiliko yanakuja, lakini mabadiliko hayatakuwa rahisi. Watafanya kila njia, lakini kitu kimoja wanasahau, kuwa hiyo kura yako ndio maamuzi yetu. Hiyo kura yako moja ndio maamuzi. Na tarehe 9 it will be you and your God. Utakapoingia pale kizimbani kupiga kura, hakuna mtu mwingine. Mheshimiwa Mbogo atakuwa hayuko, Shabali atakuwa hayuko, Nasiri atakuwa hayuko. Ni wewe na Mungu wako. Kama unataka mageuzi, chagua Mheshimiwa Mbogo kama gavana wako. Wazee, nawaomba na nawanyenyekea, this is our future. This is our future. Mwenyezi Mungu ametujalia, ametupa bahari, akatunyima kahawa, akatunyima chai, akatunyima mgoka, akatunyima vitu vyote, lakini akatupa nini? Kama uchumi wetu. Our economy depends on this blue sea. Tulipoleta mageuzi ya katiba, tukasema mambo ya fisheries yatolewe Nairobi, yaletwe kwa county government, ambao mambo ya uvuvi na mambo ya ubaharia yako chini ya governor wa Mombasa. Kuna investment gani amefanya katika mambo ya bahari? Leo nashindwa hata kununua trola ya kuvua samaki. Trola tu ya kusema nimenunua trola iweze ku create employment to our youth. Kwa hivyo nawahakikishia wazee wangu, elimu tutaipa kipaumbele. Mtoto wa maskini atasoma apate nafasi sawa na mtoto wa kitajiri. Hutataabika na mambo ya karo. The money is there. The billions are here in Mombasa. Kutenga bilioni moja useme unalipa school fees, kuna shida gani? Wakati unapata bilioni 13. Umemsaidia maskini, umemondolea mzigo. Swala la pili ni swala la afya. Tunataka tuhakikishe mkazi wa Mombasa yuko na bima ya afya. Ukiwa mgonjwa usitaabike. Wewe, mke wako na watoto uweze kwenda hospitali ya serikali upate tiba. Ingekuwa tatizo la usquata, tumelimaliza at least 50%. Tungekuwa tumenunua mashamba kutoka kwa mabonyenye tukaregesha mikononi kwa watu wa Likoni, watu wa Kisauni, watu wa Jomvu, watu wa Changamwe, na wakalipa kidogo kidogo kwa serikali ya kaunti. Nipeni nafasi nionyeshe mabadiliko ndani ya Mombasa. Nina imani hili jeshi nimeliona hapa, wazee wa hekima, wazee wenye maono, wazee wenye heshima na kuheshimika kule mitaani.
mkiamua kusimama na mimi, nina imani mbele ya Mwenyezi Mungu tarehe 9 hii ngoma inakwisha mapema. Likoni safi. Haya, asanteni sana, asanteni sana.